Jambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha pili, kipindi cha 17. Mada kuu ni sarufi, somo ni viwakilishi, nami ni mwalimu wenu Sera Maida. Karibuni. Mwanzo tuangalie lengo la somo letu. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kufanya nini? Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kueleza dhana viwakilishi. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kufanua aina ya viwakilishi. Viwakilishi ni nini? Ni maneno au viambishi vinavyosimama badala ya nomino ili kujulisha kitu kinachohusika ambapo jina lenyewe halitajwi. Viwakilishi ni neno au viambishi vinavyosimama badala ya nomino. Kwa hivyo tunapoweka viwakilishi, hatuweki nomino kwa sababu viwakilishi zinasimama badala ya nomino ili kutujulisha kitu kinachohusika ambapo jina lenyewe halitajwi. Kuna aina za viwakilishi. Tuanze na viwakilishi vya nafsi. Viwakilishi vya nafsi, kuna viwakilishi vya nafsi huru na viwakilishi tegemezi. Kuna aina mbili ya viwakilishi nafsi, ambao ni viwakilishi nafsi huru na viwakilishi nafsi tegemezi. Kwanza na viwakilishi nafsi huru. Hivi hujisimamia, kwani havihitaji kuambatanishwa na kitenzi. Viwakilishi nafsi huru hujisimamia, sababu havihitaji kuambatanishwa na vitenzi. Vipo vya aina tatu. Nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Ingawa nafsi ya kwanza, umoja ni nini? Wingi ni sisi. Nafsi ya pili, umoja ni wewe, wingi ni nyinyi au ninyi. Nafsi ya tatu, umoja ni yeye, wingi ni wao. Kwa mfano katika sentensi, sisi tunakula wali. Kiwakilishi nafsi huru ni sisi. Wao wanafinyanga viungu. Kwa hivyo wao ndiyo kiwakilishi nafsi huru. Tuangalie viwakilishi nafsi tegemezi ama viambata. Viwakilishi nafsi tegemezi au viambata. Hivi huwakilisha nafsi huru na huambatanishwa na kitenzi. Huwakilisha ngeli mbalimbali za nomino. Kwa hivyo hizi hazijisimamii, lazima zinaambatanishwa na viambishi vingine katika kitenzi. Kwa mfano, anacheza, umeenea, umezingirwa. Mfano katika sentensi, mtoto anacheza uwanjani. Anacheza uwanjani, nafsi tegemezi. Ukame umeenea mwaka huu. Mahali mnamoishi mumezingirwa. Tuangalie viwakilishi vionyeshi. Viwakilishi vionyeshi ni maneno yanayowakilisha nomino ili kujulisha kitu kilipo, kikiwa karibu au mbali. Ni maneno yanayowakilisha nomino ili kujulisha kitu kilipo, kikiwa karibu au mbali. Inaweza kuwa karibu, mbali au mbali kabisa. Kwa mfano, huyu anaandika. Huyu ni kiwakilishi kionyeshi. Hizo zimejengwa. Hizo ni kiwakilishi kionyeshi. Vile vitarekebishwa. Vile ni viwakilishi vionyeshi. Viwakilishi vionyeshi tumesema ni vinawakilisha nomino ili kujulisha kitu kilipo, kikiwa mbali au karibu. Tuangalie viwakilishi vya sifa. Viwakilishi vya sifa. Haya ni maneno ya sifa yanayosimama mahali pa nomino. Ni ya sifa. Maneno yote ya sifa yanayosimama badala ya nomino. Vivumishi vya sifa vinapotumiwa kuwakilisha nomino. Vivumishi vya sifa vinapotumiwa kuwakilisha nomino. Kwa mfano, mkubwa amekaribishwa kutoa hotuba. Mkubwa amekaribishwa kutoa hotuba. Neno mkubwa ndio kiwakilishi cha sifa. Inaweza kuwa kimesimamia nomino mwalimu mkuu, mkurugenzi. Kwa hivyo ikiwekwa kiwakilishi cha sifa, mkubwa kinasimama badala ya nomino. Mkubwa amekaribishwa kutoa hotuba. Pazuri pamejengwa shule. Pazuri ndicho kiwakilishi cha sifa. Kimesimama badala ya nomino. Pazuri pamejengwa shule.
Tamu alilokula alipata mtini. Tamu alilokula alipata mtini. Neno tamu ndicho kiwakilishi cha sifa. Tuende kwa viwakilishi vya idadi. Viwakilishi vya idadi. Kusimamia nomino kwa kutaja idadi yake. Kusimamia nomino kwa kutaja idadi yake. Kwa mfano, mmoja alijeruhiwa amepata nafuu. Idadi hapa ni mmoja. Kwa hivyo mmoja ndio kiwakilishi cha idadi. Chache zitarekebishwa kesho. Idadi hapa ni chache. Kwa chache ndicho kiwakilishi cha idadi. Wengi walihudhuria mahojiano. Wengi ndicho idadi. Idadi kiwakilishi cha idadi. Wengi ndicho kiwakilishi cha idadi. Wengi walihudhuria mahojiano. Kwa hivyo kufikia hapo na zoezi, swali la kwanza ni viwakilishi ni nini? Viwakilishi ni nini? Swali la pili, taja aina tatu za viwakilishi na utoe mfano kwa kila moja. Taja aina tatu za viwakilishi na utoe mfano kwa kila moja. Kwa marejeleo zaidi kuhusu viwakilishi, rejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi KLB, kidato cha pili. Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi KLB, kidato cha pili, toleo la tano. Shukrani kwa kujiunga nasi. Kufikia hapo, iwapo una swali, mpendekezo au maoni, waweza kutumia ujumbe kwenye nambari iliyopo kwenye runinga ama unaweza pata kwenye mtandao Elimu TV.